Yes, ebana, taharuki imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kile ambacho kimetokea, na jambo limekuwa kubwa sana. Mwisho wa siku maswali yamekuwa mengi sana kwa washikaji mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, hususan kwa upande wa familia ya Kajara Masanja. Ebana, kuna nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa? Ni maswali ambayo wakurungo mbalimbali wamekuwa kijiuliza mara kwa mara baada ya kuona kile ambacho kimepostiwa na mwanadada Kajara Masanja, miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya poa sana kwenye upande wa uigizaji nchini Tanzania, lakini pia ni bidada maarufu sana, na umaarufu wake sasa hivi umezidi kuwa mkubwa kutokana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mwisho siku bana, zandani kabisa inasemekana kuwa Paula Kajala ameolewa, na mwisho wa siku bana, hizi taarifa zimepostiwa na watu mbalimbali, lakini miongoni mwa watu karibu kabisa na Kajara Masanja anamzungumzia Juma Lokole, mtangazaji kutokea Wasafi Media. E bana, ameweka wazi kabisa kwamba Paula Kajala bana ameshaolewa. Na mwisho wa siku maswali yamekuwa ni mengi sana hata kwa upande wa hii ndoa, na watu wanajiuliza ilifanyika lini, maana tunaona tu picha ambazo zimezagaa hivi leo kwenye mitandao ya kijamii, na maswali yakawa ni mengi. Kwa nini imefanyika kimya kimya? Yaani ni ndoa fulani hivi ambayo imepita kimya kimya, bila taarifa, bila kufahamu kwa watu mbalimbali, labda kujua kuna nini ambacho kinaendelea. Ni watu wa karibu wa familia ya Kajara Masanja ndio ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuhudhuria katika harusi hiyo, si ndio? Lakini mwisho wa siku za ndani zikafanikiwa kupata jina halisi ambalo mwanaume huyo aliyemoa Paula Kajala anajulikana kwa jina la Ali. Nimekusogezea leo kupitia Kim Media, alafu na kweli nzuri cha Msafi OG. Sasa cha msingi sasa hivi usubscribe kupitia Kim Media ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata hiki ambacho unakuwa unakipata all day. Inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers na karibu sana. E bana, miongoni mwa balaa ambalo limeshtua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii mwaka 2023 huu, aha, nazungumzia ni balaa ambalo limetokea kwenye familia ya Kajara Masanja likimhusisha Paula Kajala kuolewa. Na maswali yamekuwa ni mengi sana na kila mtu akawa na hoji, lakini pia kuna watu wengi ambao wanatamani kusikiliza pande mbili ambazo walikuwa naona kama zilikuwa na mwelekeo ama malengo na Paula Kajala. Nazungumzia upande wa Vanny Boy pamoja na upande wa Harmonize TZ. Wapoje kwenye hali zao sasa hivi, haso kwenye mioyo yao, pale ambako wanaona mwanadada ambaye alikuwa anawavutia, mwanadada ambaye walikuwa na malengo naye haso kwenye mahusiano, amekuwa na mtu mwingine sasa hivi. Nikukumbusha kwamba juzi kati tu mtu mzima Vanny Boy kutokea Next Level Music aliposti kupitia Insta story yake picha ya Paula Kajala, na kaika emoji fulani hivi ya makopa, na watu wakawa wamepata mshtuko na kila mtu akawa anazungumza la kwake. Lakini miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa kipindi hicho ni kwamba watu walikuwa nadhani labda kukua kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Paula Kajala pamoja na mtu mzima Vanny Boy. Na wengi tukawa tunafahamu kwamba hivyo, kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea, lakini mpaka sasa hivi kuna sitofahamu kubwa sana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anajiuliza kwake. Unajua Paula Kajala na familia yake, na mzungumzia Kajara Masanja, ni watu ambao sasa hivi wanaonekana wako kwenye media sana. Nazungumzia kwamba Kajara Masanja ni mtu ambaye anajihusisha na uigizaji, kwa hiyo mwisho wa siku watu wanalishutumu hili labda kuwa kama ni tukio ambalo limeplaniwa liwe kiki, ili kusudi labda kuna product ambayo inakuja huko mbeleni na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wanasema kwamba ni kitu ambacho kipo cha serious kabisa, kwamba Paula ameolewa. Lakini miongoni mwa kitu ambacho pia kimeibua maswali mengi ni pale ambako Juma Lokole, mtu wa karibu wa Kajara Masanja, alipozungumza mengi. Na miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza kwenye IG yake ni kuhusiana na wasanii wamezidi drama. Kwa hiyo mwisho wa siku wao hawawezi kuacha watu wenye pesa na wakafata wasanii ambao wamejawa na drama tu. Sasa hiki ndicho ambacho kikawa kinaleta mkanganyiko haswa kwa kurungwa mbalimbali. Watu wakawa wanajiuliza maswali. Yes, sasa mtu mzima Vanny Boy tukimzungumzia CEO wa Next Level Music, Mtonyo Ana, au sio?
ni kweli mtonyo ana na nini na nini. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Kajara Masanja kupitia IG yake, kikaonyesha zairi kabisa basi Paula Kajala ameshaolewa ama ameolewa, japo kandoa haka bana kamekuwa ni kandoa kasiri siri. Bana Kajara Masanja ameandika kama ifuatavyo. Amesema Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya, dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke. Alafu pale chini akaandikwa Mrs. Ali, si ndio? Yes. Bana sasa Jumalokole akaja akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram pia naye, akasema tuache watu wenye pesa tuendekeze wasanii wenu wenye drama. Au sio? Akafyonya pale. Sijui ni Kiswahili fasa kufyonza ama kufonya. Yes, lakini ni hivyo hivyo. Akasema msiu. Au sio eh? Tumefunga mkataba na wasanii wenu, bakini nao wenyewe. Jambo limeisha kwa heri kabisa, niliwaambia huyu ni bosi mpya mjini. Sasa maswali ni mengi sana, watu wanatamani kumjua huyo bosi mpya mjini ni nani. Lakini ni kufahamishe kwamba sandani nani, kama ulivyosikia kwamba anaitwa Ali. Ehe. Hapa sasa tunajiuliza kuhusiana na maswala ya kubadili dini na vitu vingine kama hivyo itawezekana. Lakini flash, lakini miongoni maswali ambayo pia watu wanajiuliza kuhusiana na hii ndoa bana, baba mzazi wa Kajara Masanja, wa Paula Kajala, yes. Ehe, namzungumzia Majani. Alipoa taarifa, lakini pia yeye ni miongoni mwa watu ambao alishuhudia hiyo harusi ya mwanae, ama ni ajeaje, si ndio? Kwa maswali yamekuwa ni mengi sana, nikukumbusha kama mara ya mwisho kabisa kulikuwa kuna sitofahamu kati ya Paula Kajala pamoja na babake, namzungumzia producer Majani, si ndio? Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na nikuambie kwamba kama itatokea basi pia Majani hakuhusishwa kwenye hili, basi kutakuwa kuna kitu ambacho tunasema sio kizuri sana, lakini kutakuwa kuna ukiukaji wa haki haswa kwa baba mzazi, na mzungumzia Majani. Niandikie komenti yako sasa hivi kupitia Kim Media. Unahisi kama Majani hakuhusishwa kwenye hili swala, nini kifanyike? Ama komenti yako ni hipi? Niandikie kupitia Kim Media, itakuwa ni nzuri. Jam safi OG. Mimi naenda kama Otman Rogers Budon OG, mtoto wa kingoni mwenye damu ya Kikorea, alafu squeeze waga tunatumaga na kutolea. Asante sana kwa time yako ya kipekee kabisa ambayo una make sure kwamba kila siku unatulia zako na share na washikaji zako kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media. Umetisha kinoma noma, chenye unafanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Unanipa kasi ya 5G kuhakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kukuletea senyu ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri, tam safi OG. Asante kwa time yako, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa sasa hivi ni kuambie kwamba kwa heri.